hospitali ya kupelekwa kwa hospitali. Hakuna hospitali. Miaka 20 na ina. Hakuna. Hii barabara hakuna. Hata nyinyi mmeona. Wakati tunapeleka watoto yetu sababu hiyo ni ya ndugu yangu na nyingine wote wote wangu. Wakati tunapeleka damu na mingi na muhakika juu tunabeba na tinga, tunabeba na pikipiki, na tunabeba na mkono, tunabeba na mkuu. Hakuna kitu kingine tunabeba na hawa. Ndio tunapeleka huko kama damu imeisha. Kama ingekuwa hospitali iko hapa sana, hao barabara ni mzuri. Si ingekuwa zimefikisha kama hawa wasima. Na hatutaki ikisema hii kusema ati hii watu wanatabu. Sisi hapana tabuta kura. Si ya kura. Hatutaki watu ila nakuja kuchochea sisi ya kura. Hatutaki. Tunaomba serikali. Leka. Tuna emefika mshali hapa. Na emefika pale chini. Wakati tunapeleka ndio tunabeba na tinga, tunabeba na pikipiki. Damu akatoka mingi, akamwakika, na hakuna hospitali tunapeleka, na hakuna barabara anapitishwa, matinga anapita anakwama, na sisi tunarudi kubeba na mkongo, ndio anapiga naro kama damu imeisha kwa mwili.